Kulingana na meneja wake, Tana alifariki Jumatano baada ya kuugua kwa muda mrefu akiwa nyumbani kwake Kusnacht, karibu na Zurich, Uswizi. Alipata uraia wa Uswizi muongo mmoja uliopita. Alipewa jina Anne May Bullock alipozaliwa katika hospitali ya Tennessee. Alipitia mengi wakati wa maisha yake. Alidhulumiwa kimawazo, kimwili pamoja na kifedha wakati alikuwa katika uhusiano wake wa kimapenzi wa miaka 20 na Aiki Tana. Alijizolea umaarufu kutokana na bidii yake yeye mwenyewe akiwa na umri wa miaka 40, wakati umaarufu wa watu wengine katika umri wake ulikuwa unapungua. Alisalia kuwa maarufu na kutumbuiza kwa miaka mingi. Aliuza zaidi ya rekodi milioni 150 kote duniani. Alishinda tuzo 12 za Grammy na kuwa mmoja wa watu maarufu sana katika Rock and Roll Hall of Fame. Miongoni mwa rekodi zake ni pamoja na Proud Mary, River Deep, Mountain High na What's Love Got to Do with It. I've never been a drug addict or an alcoholic. A little champagne, a little red wine here and there, but I've never smoked. Alijulikana sana kwa tabasamu lake, nywele na kwa kutembea haraka haraka kutokana na miguu yake yenye misuli aliyopenda kuonyesha hadharani. Alitunukiwa kwa kazi yake na kituo cha Kennedy Center mwaka 2005. Beyonce na Oprah Winfrey ni miongoni mwa watu waliomsifu sana wakati wa tuzo hizo, na maisha yake kuwa sehemu ya filamu pamoja na matamasha katika Broadway na filamu ya HBO mwaka 2021. I love Tina Turner. Nampenda Tina Turner. Ni miongoni mwa watu wazuri sana duniani. Mtu muungwana sana. Mungu ambariki. Safari yake iwe njema. Tunastahili kumshukuru na kumtolea heshima. Ametupa muziki kwa miongo kadhaa. Muziki uliojaa nguvu, maisha na upendo. Mungu ambariki. Tunamshukuru Mungu kwa uwepo wake. Tana vilevile alikuwa muwazi kuelezea dhuluma kutoka kwa mpenzi wake ambaye vilevile alikuwa mshiriki wake kimuziki. Ninamzungumzia Ike. The type of career and the type of hurdles that she had to overcome in her life, and that she did, sort of. Alishinda changamoto nyingi za kikazi na za maisha na kufanya mengi zaidi ya watu wengi walivyotarajia mwanamke kufanya akiwa na umri wa zaidi ya miaka 40, baada ya kupitia dhuluma nzito za kimwili na kimawazo kwa miaka mingi. Ni mambo ambayo sijawahi kuyasikia. Alishinda changamoto nyingi. Rais wa Marekani Joe Biden amemtaja Tina Turner kuwa mwenye kipaji cha kipekee na ni nadra sana kupata katika vizazi vingi. Biden amesema kwamba Turner alikuwa na uwezo wa aina yake. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.